Nasema, as I speak now in the name of Jesus, kila biashara na maisha ambao ni muzigo, I speak by the anointing of the Holy Spirit. Mungu aibadilisha iwe blessing. Receive the joy of the Lord in business. Receive the joy of the Lord. Hallelujah. Na kila mtu aliyezaa watoto hapa, nasema watoto wako wabadilike wasiwe mzigo tena. Let your children be joy. Hallelujah. Wewe uliyeoa na uliolewa, nasema doa isiwe mzigo tena. Let your spouse, your partner awe furaha. Kama ilivyo nenwa, your wife hatakuwa mzigo, your husband si mzigo, atakuwa msaidizi wa kufanana na wewe. Receive now the joy of the Lord. Hallelujah! Kwa maana you must run the race.